Naona mnasema Jovial. Jovial hatuwezi imba. Reason hatuwezi imba na Jovial ni okay. Simview kama msanii na mview kama si unajua wanaume wanapenda kujiwekea mambo yao. But Jovial ni msanii mkali, but hatuwezi imba because unajua ni kuna penye nimemweka, kuna penye tu nimemweka. Yes, Jovial kuna penye nimemweka. But kwa kuimba kidogo tutapata taabu. Yeah. So kuna penye nimemweka place special na anajua. Anajua and I'm glad nilimpigia kashika simu tukaongea 2-3. Na hapo mtu anasema niimbe na Ringtone. Ringtone tutaimba nini? Si mnajua huyo ni mtu wa kupiga nduru. Alai, hey. Huyo wacha afanye mambo yake.